Tafadhali tuache kelele, tufanyie watu kazi, rais wetu, William Samoei Ruto, anajaribu kufanya kazi yote kuhakikisha ya kwamba ameunganisha taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ninaona akikanyanga steps ya president wetu. Akisema tuunganishe watu kutoka kwa the lake, Gachagua anasema sawa. Tuunganishe watu kutoka kwa coast, nasema sawa. Sasa ni nini shida sisi wengine viongozi tuko nayo? Tuwe pamoja, tuunganishe wa Kenya, tufanye kazi pamoja, tuwache kelele. Inchi hii ni yetu sisi wote vile mama yetu amesema, na kama wewe unapata ile kitu unapata, fanya kwa utulivu, chukua kwa utulivu, ukiwa na mali, fanya kazi kama DL. Fanya biashara kama DL ambaye hawezi kusumbua wa Kenya. Na mimi nataka kusema Your Excellency, na ndugu yangu Sudi yuko hapa, kiongozi wetu ambaye ni daktari. Ni aibu tukisikia leo hapa watu wakisema mshikilieni DL. Na wewe Sudi umesimamishwa hapa kuwa ni product ya huyu ndugu yetu. Ongea na wenzako, ongea na marafiki wetu, na najua kwamba rais wetu ni mtu ambaye anapenda watu wote. Biashara kama hizi, mimi nikisimama hapa kama chairman wa trade katika Senate, tungetaka wanabiashara kama hawa waendelee kunawiri na kufanya kazi bila kustumiwa na kusumbuliwa na mtu yoyote. Mungu awabariki, tunawapenda, tuunganishe wa Kenya na tufanya kazi pamoja. Asante Your Excellency.